Hii ni taarifa ya habari mkisomewa na Hamisi Temu. Kwanza ni muktasari. Rais Daniel Arap Moi leo katika ikulu ya Nairobi alitoa mchango wake binafsi wa shilingi nusu milioni kusaidia walioathirika kwenye mkasa wa bomu uliotokea Ijumaa iliyopita. Na wakati huo huo, Rais Moi alipokea jumla ya shilingi milioni 12,650,000 kutoka kwa watu na mashirika mbalimbali kusaidia hazina hiyo. Akiwashukuru kutokana na msaada wao wa ukarimu, Rais Moi alisema moyo wa kusaidia walioathirika kwenye mkasa huo ambao umeonyeshwa na Wakenya ni wa kuridhisha. Rais Moi alisema janga hilo la mlipuko wa bomu ni kitendo duni cha ugaidi wa kimataifa, akisema kwamba kitendo hicho cha kinyama hakipaswi kutumiwa kutatanisha sifa nzuri ya taifa hili. Kiongozi wa nchi pia alipokea msaada wa shilingi 1,300 kutoka kwa vice chancellors wote wa vyuo vikuu vya umma wakiongozwa na Profesa George Shiwani. Msaada mwingine wa shilingi 10,000 ulikabidhiwa rais na mkuu wa idara ya Presidential Press Service Bwana Lee Njiru. Habari zaidi zinasema kwamba viongozi wa ulimwengu wanaendelea kumpelekea risala za rambirambi Rais Moi, serikali na Wakenya kufuatia mlipuko wa bomu uliotokea Ijumaa iliyopita. Idadi ya waliofariki kwenye mkasa wa bomu mjini Nairobi imeongezeka kufikia watu 217 baada ya maafisa wa uokoaji kupata miili sita zaidi kutoka vigae vya jumba lililoporomoka la Ufundi Cooperative. Kiongozi wa shughuli za uokoaji Meja Jemadari George Agoi alisema kuna matumaini ya kupata manusura katika orofa ya chini ya jumba hilo lililoporomoka. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya KBC hapa mjini Nairobi. Kiongozi wa Palestine Yasir Arafat aliwasili nchini Afrika Kusini jana usiku kwa ziara rasmi ya siku tatu. Arafat anatarajiwa kumuarifu Rais Mandela juu ya matukio ya hivi punde huko Mashariki ya Kati. Na kwa kumaliza taarifa hii ya habari, hapa tena ni muktasari. Mwisho wa taarifa hii ya habari. DJ Lemix, Temo Sarasa.